Mtazamaji, siku kadhaa ambazo ziliweza kupita, kiongozi wa Azimio mzee mzima Raila Odinga aliweza kuwafukuza Labour MPs na kuambia wasiweze kuonekana pale katika chama cha ODM. Ruto meets ODM Labour MPs days after expulsion. A president wa ODM expelled MP Erisha Odhiambo kutoka kule JEM. Kalori Omondi, kuna Gideon Ochanda, Felix Odiwu ambaye wanga anatambulika kama Ajalango kutoka Rangata. Na ukitazama hapa utaona kwamba Rais William Ruto yuko pale na aliweza kukutana nao na kuzungumza mambo kadhaa ambayo ningependa nikufahamishe. Kabla ya yote, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. The president held talks with the 7 ODM lawmakers for 2 hours at State House days after ODM leader Raila Odinga a vote to ensure those expelled lose their seats. Raila had accused the MPs of betrayal after they visited State House a number of times to meet the president despite ODM's objection. Wakati ambapo Ruto aliweza kukutana na wao pia, mbali na hayo aliweza kuahidi kwamba hawaezi wakatolewa pale nje ya sheria na kwamba wafai kushtuka chama chake cha UDA samahani kiko wazi kabisa na wanaweza wakajiunga wakati wowote ambapo wanataka. Kumbuka kwamba ni pigo kubwa kwa Raila kwa sababu mahakama nayo ilisema kwamba wao kutoka Azimio ama ODM ni kitu ambacho hakiwezekani.